Nilichachukuliwa hapa bado ipo. Bado hapo kaa. Pale ulikopanga pale ile nyumba kubwa ilichachukuliwa. Ah. Aje na shida. Tuone mji hapa na chukua na video kidogo. Ndio haraka haraka tu ili tu nataka ni sielewe kwenda Tabora. Unarudi Tabora. Ndio ingia giza. Okay. Nani maeneo gani? Hii ni kituo cha polisi hicho. Na polisi. Ndio. I'm going to go to the house. Again. Hey, mitaa walabu hii. Ah, mitaa walabu. Walabu kawa walabu. Walabu kawa walabu walabu. Ah, okay. Au ndo uzunguni uzunguni. Yeah. Kwenye kanisa la Roma ni hapo? Ya, kanisa la Roma ni nini?
ndio kanisa kubwa la Roman. Yenyewe. Hapo ni soko au uwanja? Hapo ni uwanja mpira. Ah, uwanja mpira. Ah, uwanja unaitwaje? Uwanja wa Azimio. Ah, Azimio. Tunaenda wapi? Hapa tunaelekea lilipo jengo la hospitali ya rufaa mkoa ya mkoa. Ah, hospitali ya mkoa. Hii ni mita gani? Hii ni mita ya kota ya wanapaita kwa siwezi. Wapi? Kwa siwezi. Ah, kwa siwezi. Yeah. Kindo kusema kwa siwezi, unaweza kupata hata kota separata. Soko gani na nini? Ni ndo soko mtaa kwa uza dagaa. Ah, okay.
unaweza ukachukua hata msikiti mkubwa Ijumaa. Naam. Unaweza ukachukua hata msikiti mkubwa wa Ijumaa. Ah, huo ndo msikiti mkubwa wa nani Sumbawanga? Mpanda. Mpanda hizo. Ndio nani? Kwa Mpanda. Mtaa inaitwaje? Ile mtaa wa ofisi. Ah, mtaa wa ofisi, ah, mtaa maarufu sana. Ya, mtaa maarufu sana.